Umesalitiwa, umeonewa, umeshambuliwa, na sasa unataka haki. Biblia inatuagiza kuwapenda adui zetu, lakini pia ina maombi yanayoomba adhabu kali kwa waovu. Zaburi zinazomwomba Mungu kuwaangamiza waovu. Zaburi zinazotamani maangamizi ya watenda mabaya. Zaburi zinazodai kisasi kutoka mbinguni. Hizi ndizo zaburi za laana na maombi makali zaidi kwenye maandiko. Kwa hiyo, wakati dunia inakigeuka, tumia zaburi hizi unapomtaka Mungu kuangamiza adui zako. Zaburi ya 58. Ni kweli, enyi wakuu, mnanena haki; enyi wanadamu, mnahukumu kwa adili. Sivyo, mioyoni mwenu mnatenda maovu. Katika nchi mnapima udhalimu wa mikono yenu. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka, mfano wao ni fira kiziwi azibaye sikio lake, asiyesikiliza sauti ya waganga, ijapo wanafanya uganga kwa ustadi. Mungu, uyavunje meno yao vinywani mwao. Bwana, uyavunje magego ya wanasimba, na watoweke kama maji yapitayo kwa kasi. Wakielekeza mishale yake iwe imetiwa ubutu, kama konokono ayeyukaye na kutoweka, kama mimba iliyoharibika isiyoliona jua. Kabla ya masufuria yenu kupata moto wa miiba, ataipeperusha kama chamchela iliyo mibichi na iliyo moto. Mwenye haki atafurahi akionapo kisasi, ataiosha miguu yake katika damu ya wasio haki. Na mwanadamu atasema, hakika ipo thawabu yake mwenye haki, hakika yupo Mungu anayehukumu katika dunia. Zaburi ya 109. Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, kwa maana wamenifumbulia kinywa cha mtu asiye haki, cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo, naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka. Wamepigana nami bure. Badala ya upendo wangu wao hunishitaki, ijapokuwa naliwaombea. Wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo. Uweke mtu mkorofi juu yake, mshitaki asimame mkono wake wa kuume. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine. Wanawe na wawe yatima, na mkewe awe mjane. Kutanga na watange, wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuhurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili, bali alimfukuza mnyonge na mhitaji, hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo. Naye alipenda kulaani, nako kukampata; hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingilia moyoni kama maji, na kama mafuta mifupani mwake. Na iwe kwake kama vazi ajivikalo, na kama mshipi ajifungao daima. Ndiyo malipo ya washitaki wangu toka kwa Bwana, na hao wanaonisingizia nafsi yangu mabaya. Na wewe Mungu Bwana, unitendee kwa ajili ya jina lako, kwa kuwa fadhili zako ni njema, uniokoe.
kwa maana mimi ni mnyonge na mhitaji, na moyo wangu umejeruhi ndani yangu. Ninapita katika kivuli kianzacho kutoweka, ninapeperushwa kama nzige. Magoti yangu yamedhohofu kwa kufunga, na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta. Nami nalikuwa laumu kwao, wanionapo hutikisa vichwa vyao. Ee Bwana Mungu wangu, unisaidie, uniokoe sawasawa na fadhili zako. Nao wakajue ya kuwa ndiyo mkono wako, wewe Bwana, umeyafanya haya. Wao walaani, bali wewe utabariki. Wameondoka wao wakaaibishwa, bali mtumishi wako atafurahi. Washitaki wangu watavikwa fedheha, watajivika aibu yao kama joho. Nitamshukuru Bwana kwa kinywa chake, naam, nitamsifu katikati ya mkutano. Maana atasimama mkono wa kuume wa mhitaji amwokoe, na wanaohukumu nafsi yake. Zaburi ya 137. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na walituonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Ee Yerusalemu, nikisahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau. Ulimi wangu na ugandamane, na kakaa la kinywa changu nisipokukumbuka. Nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. Ee Bwana, uwakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu, waliosema, bomoeni, bomoeni hata misingini. Ee binti Babeli, uliye karibu na kuangamia, heri atakaye kupatiliza ulivyotupatiliza sisi. Heri yeye atakaye wakamata wadogo wako na kuwaseta wao juu ya mwamba. Zaburi ya 7. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye. Asije akaiparura nafsi yangu kama simba, akaivunjavunja pasipokuwa na wa kuiponya. Bwana Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa mna uovu mikononi mwangu, ikiwa nimemlipa mabaya yeye aliyekaa kwangu salama, hasha, nimemponya yeye aliyekuwa mtesi wangu bila sababu. Basi adui na anifuatie na kuikamata nafsi yangu, naam, aukanyage uzima wangu na kuulaza utukufu wangu mavumbini. Bwana, uondoke kwa hasira yako, ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu. Uamke kwa ajili yangu, umeamuru hukumu. Kusanyiko la mataifa na likuzunguke, na juu yake uketi utawale. Bwana, utawaamua mataifa. Bwana, unihukumu mimi kwa kadiri ya haki yako, sawasawa na unyofu nilionao. Ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki, kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Ngao yangu ina Mungu, awaokoaye wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, maana Mungu aghadhibikaye kila siku. Mtu asiporejea atauona upanga wake, umepinda uta wake na kuuweka tayari. Naye amemtengenezea silaha za kufisha, akifanya mishale yake kuwa ya moto. Tazama, huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Amechimba shimo, amelichimbia chini sana, akatumbukia katika handaki aliyoifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake, na dhuluma yake itamshukia utosini.
Nitakushukuru Bwana kwa kadiri ya haki yake, nitaliimba jina la Bwana aliye juu. Zaburi hizi ni kilio cha dhati cha kuomba ukombozi dhidi ya maadui binafsi. Zinatukumbusha kwamba ni sawa kumwelezea Mungu maumivu na hasira zetu tunapokumbwa na kusingiziwa, usaliti au madhara tuliyosababishiwa na wengine. Zinazungumzia haki ya Mungu, zikimwomba aingilie kati kwa niaba ya wenye haki na kuwaadhibu waovu. Zinatuimarisha katika imani kwamba Mungu anaona magumu tunayopitia na atatenda kulingana na mapenzi yake, hata pale tunapoona kama waovu wanashinda. Wivu unakuja kimya kimya, lakini unazidi kukupiga moyo na kukuchosha. Unajikuta ukigonga milango ya wasiwasi, ukijiuliza kama umevunjika moyo au haupo tena muhimu. Unajisikia ukimkimbiza mpenzi wako au ukimwonea hasira rafiki au mtu mwingine anayepata neema zaidi. Lakini huzuni na wivu hayawezi kubeba peke yako. Zaburi hazikatai hisia hizi. Zinakutana nazo uso kwa uso, kwa upendo na ukweli. Zaburi hizi ni za wakati wa wivu, wasiwasi na kutafuta amani ya kweli moyoni. Zitumiwe zaburi hizi unapojikuta ukizidiwa na hisia hizi, ukihitaji uponyaji na utulivu. Zaburi ya 37. Usiungue kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusudu wafanyao uovu. Maana kama majani watakatwa mara, na kama miche mibichi watanyauka. Mtumainie Bwana ukatende mema, ukae katika nchi ukaifurahie uaminifu. Jifurahishe katika Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Ukabidhi njia zako kwa Bwana, umtumainie, naye atafanya. Naye atatoa haki yako kama nuru na hukumu yako kama mchana. Ukae kimya mbele za Bwana, umngojee kwa saburi. Usiungue kwa sababu ya mtu afanikiwapo katika njia yake, kwa sababu ya mtu afanyaye hila. Uache hasira, uache ghadhabu. Usiungue hasara yake kufanya mabaya. Maana waovu watakatiliwa mbali, bali wamngojao Bwana, hao watairithi nchi. Kwa muda mfupi mtu mwovu hatakuwako tena. Naam, utatazama mahali pake wala hatakuwepo. Bali wanyenyekevu watairithi nchi na kufurahia amani tele. Mtu mwovu hutunga mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Bwana atamcheka, maana ameona ya kuwa siku yake inakuja. Waovu wamechomoa upanga na kukaza uta wao, ili wawaangushe maskini na mhitaji, ili wawachinje wenye mwenendo wa adili. Upanga wao utaingia moyoni mwao wenyewe, na pinde zao zitavunjika vipande vipande. Afadhali kidogo alichonacho mwenye haki, kuliko wingi wa mali ya waovu wengi. Maana mikono yao waovu itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Bwana anajua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataona aibu wakati wa mabaya, na siku za njaa watashiba. Bali waovu watapotea, na adui za Bwana watakuwa kama uzuri wa malisho. Watafutika, kama moshi watafutika. Mtu mwovu hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili na kutoa. Kwa maana waliobarikiwa naye watairithi nchi, na waliolaaniwa naye watakatiliwa mbali. Bwana huzimarisha hatua za mtu na kuzipenda njia zake. Ajapojikwaa hataanguki chini kabisa, maana Bwana humtegemeza kwa mkono wake. Nalikuwa kijana, sasa nimekuwa mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake akiomba chakula. Siku zote hufadhili na kukopesha, na uzao wake umbarikiwa. Ujiepushe na mabaya, ukatende mema, ukae milele. Kwa kuwa Bwana huipenda hukumu, wala hatawaacha watauwa wake. Watatunzwa milele, bali uzao wa waovu utakatiliwa mbali.
Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kinywa cha mwenye haki husema hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitateleza. Mtu mwovu humvizia mwenye haki na kutaka kumuua. Bwana hataacha ampe mkononi mwake, wala kumhukumu atakapohukumiwa. Mngoje Bwana, ukalinde njia yake, naye atakutukuza uirithi nchi. Utakapoangamizwa waovu, utaliona. Nalimwona mtu mwovu mwenye jeuri akistawi kama mwerezi wa Lebanoni. Nalimwona, naye hakuwako, nikamtafuta wala hakupatikana. Uangalie mtu mkamilifu, tazama mtu mnyofu, maana mwisho wa mtu huyo ni amani. Bali wakosaji wataangamizwa pamoja, mwisho wa waovu utakatiliwa mbali. Bali wokovu wa wenye haki unatoka kwa Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu. Bwana huwasaidia na kuwaokoa, huwakoa na waovu na kuwakomboa, kwa kuwa wamemtumainia. Zaburi 73. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa wale waliosafi mioyo yao. Bali mimi miguu yangu ilikuwa karibu kuteleza, nilikuwa karibu kuanguka. Kwa maana niliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoona kufanikiwa kwa waovu. Maana hawapati taabu kama watu wengine, wala hawapati mapigo kama wanadamu wenzao. Hawana taabu kama watu wengine, wala hawapati mapigo kama wanadamu wenzao. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu wao shingoni, jeuri huwavika kama nguo. Macho yao hutokeza kwa uovu, mawazo ya mioyo yao hufuliza kujikuza. Hudhihaki, husimulia mabaya, husimulia udhalimu kana kwamba wako juu. Wameweka kinywa chao mbinguni, na ulimi wao hutangatanga duniani. Kwa hiyo watu wake hugeuka huko na kunywa maji tele. Nao husema, Mungu ajuaje? Je, juu ya mawingu atajua? Fahamu, ndivyo walivyo waovu, wanaendelea kuwa na amani, wakiwa na mali nyingi. Hakika nimejitahidi kuwa safi bure, na kuosha mikono yangu katika usafi. Maana mchana kutwa nimepigwa na kuadhibiwa kila asubuhi. Ikiwa ningesema, nitasimulia kama hayo, ningekuwa naangusha kizazi cha watoto wako. Nilijaribu kufahamu hili, lakini lilikuwa gumu machoni pangu. Mpaka nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, ndipo nikatambua mwisho wao. Hakika kwa muda mfupi watakatiliwa mbali, wataanguka ghafla. Kama ndimi zilizopasuka, watashushwa kutoka juu. Watakatiliwa mbali kama moshi. Lakini mimi kuwa karibu na Mungu ni mema kwangu. Nimeweka tumaini langu kwa Bwana Mwenyezi. Nitatangaza matendo yako yote. Zaburi ya 139. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua ninapoketi na ninapoinuka. Unalifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno katika ulimi wangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele. Umeniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kulia utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika, na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa njia ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako. Nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi katika pande za chini za nchi.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Kitabuni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Jinsi zilivyo nyingi mawazo yako, e Mungu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu, ni nyingi kuliko mchanga. Nikiamka, bado nipo pamoja nawe. Hakika, umewachukia waovu, e Mungu. Watu wa damu, ondokeni kwangu. Kwa maana wakuasi kwa ubaya, adui zako wakutaja jina lako bure. Je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia? Nisikirihike nao wakuasio. Na wachukia kwa ukomo wa chuki, wamekuwa adui kwangu. Nisafishe, e Mungu, unijue moyo wangu, ujaribu, unijue mawazo yangu. Uone kama kuna njia ya uchungu ndani yangu, uniongoze katika njia ya milele. Zaburi hizi zinatufundisha kutegemea haki na mpango wa Mungu. Zinatufundisha kuwa kulinganisha maisha yetu na ya wengine kunaumiza roho tu. Mungu anakufahamu wewe, mipango yako na thamani yako halisi zaidi ya wivu na wasiwasi vinavyoweza kuona. Katika wivu na huzuni, zaburi hizi zinatufungulia mlango wa uponyaji, amani na matumaini mapya. Je, umewahi kupokea habari nzuri sana? Labda umepandishwa cheo kazini, umepata majibu mazuri baada ya changamoto ya kiafya, au mpendwa wako ametimiza ndoto zake. Katika nyakati hizo za furaha na faraja, si unahisi shauku kubwa ya kumshukuru Mungu kwa wema na uaminifu wake? Fikiria jinsi inavyogusa moyo unaposhukuru kwa maneno yaliyoimbwa na vizazi vingi kabla yetu. Zaburi si mashahiri tu, bali ni nyimbo za sifa na shukrani zinazoeleza hisia zetu kwa Mungu. Zinakumbusha kuwa licha ya changamoto za maisha, tunayo sababu ya kushukuru na kufurahia baraka tunazozipokea kila siku. Katika video hii, utapata zaburi zenye nguvu za kukutia moyo na kukusaidia kueleza shukrani na sifa zako kwa Mungu. Zaburi hizi zitakupa maneno sahihi ya kumshukuru Mungu kwa baraka kubwa maishani mwako. Iwe ni kupandishwa cheo, kupona ugonjwa, au kufurahia mafanikio ya mpendwa wako. Acha maneno haya ya kuhamasishe kuwa na moyo wa shukurani na kukuza uhusiano wako na Mungu. Kama unapenda haya mazungumzo ya kiroho, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa channel hii. Tuendelee kukua pamoja katika imani. Zaburi 147. Haleluya! Msifuni Bwana, kwa maana ni vizuri kumuimbia Mungu wetu. Naam, ni kustarehesha na kusifiwa kwa Pasa. Bwana huijenga Yerusalemu, huwakusanya waliofukuzwa wa Israeli, huwaponya waliovunjika moyo na kuziponya jeraha zao. Huzihesabu idadi ya nyota na huwaita zote kwa majina yao. Bwana wetu ni mkuu, ana uweza mwingi, akili zake hazina kifani. Bwana huwategemeza wanyenyekevu na huwashusha waovu hata nchi. Muimbieni Bwana kwa shukrani, mpigieni Mungu wetu zaburi kwa kinubi. Yeye huzitia anga mawingu, huitayarishia dunia mvua, huichipusha nyasi milimani, huwapa wanyama chakula chao na wana wa kunguru waombapo. Hapendezwi na nguvu za farasi, wala hawi na furaha kwa mapaja ya mtu. Bwana awapendeza wamchao, wautumainio fadhili zake. E Yerusalemu, mtukuze Bwana. E Sayuni, msifu Mungu wako. Maana ameimarisha mipingo ya malango yako, amewabariki watoto wako ndani yako. Yeye huifanya amani iwe mipakani mwako, hukushibisha kwa mafuta ya ngano, hutuma amri yake duniani. Neno lake hukimbia kwa haraka sana. Hutoa theluji kama sufu, hutawanya barafu kama majivu, hurusha barafu yake kama vipande. Ni nani awezaye kustahimili baridi yake? Hutuma neno lake na kuyayeyusha, huvuma upepo wake na maji hutiririka. Amelijulisha neno lake kwa Yakobo, amri zake na hukumu zake kwa Israeli. Hajawatendea taifa lolote kama hivyo, wala hawakuzijua hukumu zake. Haleluya. Zaburi 136. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake atendaye maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyezifanya mbingu kwa hekima, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeifanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua ili litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota ili vitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri wazaliwa wa kwanza, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamtoa Israeli kati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeligawanya bahari ya Shamu vipande viwili, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamvusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake nyikani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaweka wazuri mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sihoni mfalme wa Waamori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaipa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi kwa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyetukumbuka hali yetu ya chini, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na adui zetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye awapaye chakula kila kiumbe hai, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbinguni, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 66. Mpigieni Mungu kelele za shangwe, dunia yote. Mwimbieni jina lake kwa heshima, mtukuzeni kwa sifa. Semeni kwa Mungu, matendo yako ni ya ajabu. Kwa wingi wa uweza wako, adui zako watakuja wakijinyenyekeza mbele zako. Dunia yote itakusujudia na kukuimbia, naam, wataimba jina lako. Njoni mtazame matendo ya Mungu, ni waajabu katika matendo yake kwa wanadamu. Aligeuza bahari kuwa nchi kavu, walivuka mtoni kwa miguu, huko tulifurahi ndani yake. Huwatawala mataifa kwa uweza wake, macho yake huyaangalia mataifa. Wasioutii wasijininue nafsi zao. Enyi mataifa, mhimizeni Mungu wetu, lisikike sauti ya sifa zake. Yeye ndiye aliyeuhifadhi uhai wetu, wala hakuziruhusu miguu yetu itegeuke. Maana Mungu, umetujaribu, umetutakasa kama vile fedha inavyotakaswa. Umetuleta katika mtego, umeweka mzigo mzito viunoni mwetu. Umewafanya watu wapande juu ya vichwa vyetu. Tumepita kati ya moto na maji, lakini umetutoa hata mahali penye raha. Nitaingia nyumbani mwako na sadaka za kuteketezwa. Nitakutimizia nadhiri zangu, ambazo midomo yangu ilizinena, na kinywa changu kikazitaja wakati wa dhiki yangu. Nitakutolea sadaka za kuteketezwa za wanyama walionona, pamoja na uvumba wa kondoo waume. Nitawatolea ng'ombe pamoja na mbuzi waume. Njoni, sikilizeni, ninyi wote mnaomcha Mungu, nami nitawasimulia aliyoyanitendea roho yangu. Kwa kinywa changu nalimlilia, na ulimi wangu ulimhimidi. Kama ningaliweka uovu moyoni mwangu, Bwana asingalisikia. Lakini hakika Mungu amesikia, ametega sikio kwa sauti ya dua yangu. Ahimidiwe Mungu, asiyekikataa kilio changu, wala kuniondolea fadhili zake. Maneno haya yenye nguvu ya shukrani na sifa yanatukumbusha uwepo wa Mungu usiobadilika na uaminifu wake. Yanatualika kusherehekea wema wake na matendo yake makuu, yakituhimiza kumwimbia kwa furaha na kutambua
baraka anazotumiminia maishani mwetu, kuanzia kusimulia matendo yake ya ajabu ya ukombozi hadi kutambua uangalizi na utoaji wake wa daima. Zaburi hizi zinatuhamasisha kuinua sauti zetu kwa shukurani. Zinatuonyesha umuhimu wa kukumbuka uaminifu wa Mungu uliopita tunapomshukuru kwa kazi yake inayoendelea maishani mwetu.